Praise God. Praise God. Praise God. I thank God. I thank God for the fast that brought me. I want to tell you my please things, because God has changed me, and I'm here. And I'm here to say that he changed. Praise God. When I was a little child, I was we lived in a single village. Okay. Niliishi huko mashambani, tuliishi kwa kakijiji kadogo. Na mimi, when I was, nilikuwa 10 years, my mom passed away. And then, my dad, at that time, tulikuwa tunaenda church back of my dad. And that happened, my dad akakuwa ni kama akaanza kunywa hata pombe, akaanza yani tukaishi maisha ngumu sana. And my older brother alikuwa class 8, so hangekuwa na hakuwa na shughuli, angeweza kukua akishughulika jioni. Na tulikuwa na msichana mdogo, ni mdogo wangu. And me nilikuwa natoka shule hiyo time, shule zilikuwa zinalipwa, so nilikuwa natoka shule nakuja napika, nalima, napata viazi, napika, napelekea ndugu yangu shuleni. Na ikafika time school fees hakuna, so my teacher wakaongea, wakasema brother angu juu ako class 8 asome tu, labda atakuja kulipa baadaye. Na sister angu alikuwa nasa high school, so akabahatika tu, watu wa kijiji wakambahatisha, akaongea, akasoma. So mimi tuko class 3. Saa ikabidi tu nifukuzwe shuleni. And nilikuwa na maisha ngumu sana, because mimi at that age unalima, utapika, utakamua. Dada anakuja sometimes amelewa saa 8, saa 9 usiku. Ananiamusha. Yaani nilipitia mambo mingi sana. But God akanichange na akamchange. Right now I think even ana watch. Because Mungu alimbadilisha. Mungu alimbadilisha. Right now he's a good person, he's going to church, he's doing great things. And mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenibariki. Even you hauna mwelekeo huko hapo nyumbani, I think ask God whatever you want. Tell God your problems and he will change you. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Thank you.